Waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i ameagiza maafisa wa kitengo maalum cha kupambana na uhalifu kupelekwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Baringo na Pokot Magharibi ili kusitisha mapigano ya mara kwa mara. Matiang'i alifanya mkutano wa amani na viongozi wa kisiasa, maafisa wa usalama katika eneo la Tot huko Elgeyo Marakwet, na kama anavyotuarifu Marian Nyambura, mapigano ya mara kwa mara katika mpaka wa kaunti hizo tatu yamesababisha vifo vya watu saba katika kipindi cha wiki mbili sasa. Kunde la Kirio katika mpaka wa Elgeyo Marakwet, Pokot Kusini na Baringo. Hapa, wakazi wametoroka makwao kutokana na mapigano ya mara kwa mara kati ya jamii mbili hasimu. Mapigano ambayo yamesababisha maafa, wengine wakijeruhiwa na mifugo kuibiwa. Hii leo, waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i akifika katika eneo la Tot kujaribu kutafuta suluhu ya kudumu. We have taken several actions. Effective immediately, we are going to staff up all the administrative units in this place. The chiefs, assistant chiefs, the locations and sub-locations that are not staffed will make advertisements by Monday so that we staff up completely. Viongozi wa kaunti tatu za Elgeyo Marakwet, Baringo na Pokot Magharibi wakiafikiana kudumisha amani na kuhimiza wakazi kuridhiana. From the strategies that are being put in place, we believe this is the last meeting we will come here because people have died. We can only now come here to inspect the government projects and to celebrate peace in this region. Nyinyi watoto wetu wote tutasema tu ile imepita wa jamaa ikwame hapo, na mali mtu mwenye inachulikana aliua mtu lazima tushike huyo mtu. Ile imebaki ni nyinyi sasa wananchi, mkae pamoja vile sisi tunakaa viongozi na mukae na amani. Kutoka leo wacha niombe tubadilike. Hakuna mtu ametajirika kwa kuua mwingine. Miongoni mwa masuala yaliyofikiwa kwenye mkutano wa leo ni pamoja na naibu kamishna mpya kuteuliwa katika maeneo ya mpaka, maafisa wa usalama wa jamii zinazoishi huko kuhamishwa, na wahalifu wamepewa siku saba kujisalimisha kwa polisi. We are within the horizons of an electioneering period. There may be some temptations among some who are not as positively minded to try and brew up problems with a view to try to create anxiety amongst our people. I came here physically and personally with the Inspector General to say this. It will not happen. Tarehe 2 Julai, watu watano waliripotiwa kufariki, saba wakajeruhiwa na mifugo zaidi ya 100 wakaibiwa katika eneo la Tot na Chesegon. Miongoni mwa waliofariki kutokana na mapigano ni mtoto wa darasa la 4 na mwanafunzi wa chuo kikuu. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.